ni ta relationship yako eh? Sikia hiyo. Ah, ananisipokuona na raha na kosa situli baka unikumbate. Ah! Mwambie you guys are not lefting each other. You will not left each other, okay? Sikia hiyo. Unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini, na umeniribia. Iwaume, iwachome, message yo. Mtasubiri sana, oh mtangoja. Did you hear me?